Unasumbuliwa na shida za kuaguka ovyo ovyo. Kuaguka shini, kuaguka mtiani, suruali kuaguka, bibi kuaguka urebo, kuagukia bahati mbaya na kadhalika. Usitie wao wao. Pata tembe mpya za Stop Drop. Stop Drop imetengenezwa na viungo maalum kama shemishemi za suspenders zinazozuia uagukaji mara moja. Stop Drop. Kuaguka ikizidi, enda ulale tafadhali.